You know what? I like my dad because he buys for me nice clothes every weekend. Wewe unajua? Usiku. Uko na lala hivi. Kama unafuata maneno ya babako, bole penge, bole penge. Ampate kitu ndani ya hii nyumba. Hapana. Hii mazarao minone inapita. Inapita sana. Hii nyangala kata, wewe unasikia? Hey, what's up, man? Wewe unasikia wewe? Baby, chakula nyuko utamu. Okay. Nenino bichia ndani ya. Basi kasi kupigia msosi, nipige ile rojo rojo mafuta yulu. Uneza. Utakimbia mbira. Mungutuwa tumajipe tuko kule nye. Para, para, para. I think you want to see this.